Mikoa ya Dodoma na Singida imeungana kuadhimisha siku ya mtoto wa kike duniani, huku jamii ikitakiwa kufichua vitendo vya ukatili vinavyofanywa dhidi ya mtoto wa kike, hali inayochangia kushindwa kufikia ndoto zao. Maadhimisho hayo yanafanyika kitaifa huko Tarime mkoani Mara, yana lengo la kumuondoa mtoto wa kike katika hatari ya kupata mimba za utotoni. Akizungumza katika mdahalo uliohusisha wadau mbalimbali pamoja na wanafunzi wa shule za msingi kutoka mikoa ya Dodoma na Singida, afisa elimu vifaa na takwimu mkoa wa Singida Zenaida Msita amesema watoto wa kike wamekuwa kikosa haki zao za msingi, hivyo kushindwa kutimiza ndoto zao. Tunajitahidi kwa dhati kuhakikisha hizi haki hizo kwa zinamkandamiza mtoto wa kike, ambazo zinakwenda sambamba mpaka kwa mwanamke. Sio kwamba hizi haki zinapotea kwa mtoto wa kike tu, kwa mama zinakuwa zipo. Inafika mahali, kwa vile nimesema kwamba ni masuala ya mila na desturi, mtu anakuwa na lile wazo mpaka kwa mtu ambaye ni mtu mzima, ambaye ni mwanamke. Kila Mtanzania ana wajibu wa kuhakikisha kwamba mtoto wa kike anatimiza malengo yake au ndoto zake, kwa kuhakikisha kwamba anasimamia au anazuia changamoto zinazosababisha malengo ya mtoto wa kike yasifikiwe. Baadhi ya wanafunzi wa kike walioshiriki katika mdahalo huo wamesema ipo haja serikali kutatua changamoto zinazowafanya watoto wa kike kukosa haki zao za msingi, ikiwemo kujengwa kwa chumba cha faragha kwa ajili ya kujisitiri wakati wa hedhi. Chumba baadhi ya wadau wa elimu wanasema ili mtoto wa kike aweze kufikia ndoto zake, jamii inapaswa kutambua umuhimu wao, ikiwa ni pamoja na wazazi kujenga urafiki na watoto wao. Kama mwalimu unaweza kushiriki na kazi yako, hata kwa kutoa ushauri na kwa kuelimisha jamii pia. Wetu kubwa ni kuwa karibu na watoto. Ukaribu wetu wazazi unaanzia pale tunapokuwa nyumbani, ndio na mzazi unapokuwa nimeanza. Imefahamika kuwa kila Mtanzania ana wajibu wa kuhakikisha mtoto wa kike anafikia ndoto zake za kimaisha, huku maadhimisho hayo ya mtoto wa kike kwa mwaka huu yakiwa yamepambwa na kauli mbiu isemayo tokomeza mimba za utotoni tufikie uchumi wa viwanda. Ripoti ya Michael Msilo, TV1 Habari, Dodoma.